Waambaje kutoliko mpenzi mtazamaji, natumai weekend yako ya kuendea vyema wewe pamoja na jamaa zako. Karibu tuambizane yaliyojiri Jumapili ino kwenye Dira TV. Mie nikiwa wako kama kawaida Dickens Luvanda. Taarifa ya kwanza ambayo tufungulia jamvi la Dira TV jioni leo ni kwamba wafuasi wake Raila Odinga wamerushiwa mabomu ya kutoa machozi katikati mwa jiji la Nairobi na kulazimishwa kutorokea usalama wao. Polisi walitumia vitoa machozi kusambaratisha na kuwafurusha wafuasi ambao walikuwa wakisherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Odinga ambaye Jumapili ya leo ya Januari 7, 2024 amehitimisha miaka 79. Eneo la makavazi la National Archives liligeuzwa moshi mtupu kutokana na vitoa machozi hivyo vilivyorushwa kutoka kila pembe mpaka kuathiri shughuli za kawaida eneo hilo ambalo hushuhudia maelfu ya watu. Kinara wa upinzani Raila Odinga ambaye pia ni kinara wa chama cha ODM amepeleka sherehe zake za kuadhimisha na kusherehekea miaka 79 za tangu kuzaliwa eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, ambako amekutana na watoto mayatima katika hifadhi ya Marcus Darul Orphanage. Odinga akiwa ameandamana na mkewe Aida waliandamana na viongozi mbalimbali wa upinzani katika kaunti za Pwani akiwemo mbunge wa Malindi Amina Mnyazi, naibu gavana wa Mombasa, naibu gavana wa Kilifi Flora Chebule, gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nasri miongoni mwa wengine. Hata hivyo wafuasi na maafisa wa chama cha ODM katika kaunti ya Kisumu nao wameendeleza sherehe za birthday ya Odinga na kuwataka Wakenya kuendelea kumuunga mkono Odinga pamoja na ambaye amekuwa ni mwanasiasa mkongwe humu nchini. Odinga akiwa alizaliwa huko Maseno katika kaunti ya Kisumu mnamo Januari 7 mwaka 1945. Na mpenzi mtazamaji, huku masomo yakirejelewa kote nchini kuanzia Jumatatu ya Januari 8 ambapo ni kesho, basi mwaka huu 2024 huenda masomo katika shule za sekondari ya msingi ukipenda JSS yakatatizika. Tangu mwishoni mwa mwaka jana wa mwaka 2023 walimu wa JSS walio kwenye kandarasi ya majaribio wamekuwa wakishiriki maandamano kulalamikia mkataba wao wa mwaka mmoja na tume ya kuajiri walimu humu nchini TSC.
Yamkini walimu hao ambao wameapa kudinda kurejea kazini ama kurejea shule wanatakiwa wafanye hivyo, wanataka basi waajiriwe na chama ama tume ya TSC, licha ya tume hiyo kuwataka kuendelea kufanya kazi chini ya kandarasi mpya. Kulingana na mmoja wa walimu hao aliyezungumza na runinga ya Hope TV kutoka kaunti ya Taita Taveta, mazingira yao ya kazi ni duni mno, kwani wanalipwa shilingi 20,000 pekee, ambapo serikali inawakata shilingi 3,000 na kama mshahara na kuachia shilingi 17,000. Kwa mujibu wa kandarasi ya walimu hao ya mwaka jana 2023, walipaswa kuhudumu kwa muda wa mwaka mmoja tu kufikia Desemba 31 mwaka jana, mkataba ambao haungeweza kusainiwa upya. Hata hivyo, kulingana na Rais William Ruto na tume ya walimu humu nchini TSC, walimu hao wanapaswa kukubali mkataba mpya wa mwaka mmoja tena chini ya masharti ya sasa, ili kufanya kazi kwa miaka 2 mpaka mwaka 2025 kabla ya kuajiriwa tena, jambo ambalo walimu hao basi wamedinda na wamekataa. Mahakama hata hivyo mnamo Desemba 19 mwaka jana iliamuru TSC kuheshimu mkataba wake na walimu hao ya mwaka 2023 mpaka kesi hiyo itakaposikilizwa na kuamuliwa. Masomo ya CBC katika shule za JSS humu nchini sasa yakisalia kitendawili na kuning'inia hewani. Hii tumeungana na walimu kuweza kutoa kilio chao kwa matakwa yao kwa ile Teacher Service Commission, kwamba ni haki yao kikatiba kufikia sasa ili waweze kuajiriwa ili permanent, kwa sababu mkataba umefanywa, wamekaa, lakini kulingana na wao wamechoshwa kukaa tena katika mkataba. Ni basi wanaomba waweze kuajiriwa permanent and kama wale wengine. Kusema kweli, pia wao wanafanya jukumu kubwa sana, wanafanya kazi kubwa sana kama wale walimu wengine. Kwa nini basi serikali isiwa consider na kuweza kuhakikisha kwamba wameajiriwa permanent and principal kama wale walimu wengine? Tunapenda kuambia serikali kwa ujumbe wao kwa renew contract tumeusikia, lakini hatujaupokea vizuri, kwa sababu mwaka mmoja wenye tumeishi kama interns tumeteseka sana. Tunalipa 17,000 peke yake. Uchumi wa Kenya sasa kila mtu anajua umekuwa mgumu. 17,000 itatusaidia kufanya nini hapa Kenya? Kwa hiyo watu confirm PNP, in fact they should employ us formally because they take us as casuals. We are not casuals, we are professionals. Tumesomea hii kazi, haina haja waendelee kupima eti watu we are graduates, yes. So watu confirm PNP tupate mshahara mzuri kama wale watu wengine, because other teachers are being treated like teachers. Lakini sisi GSS tumeona ni kama tunakuwa like humiliated. We are being humiliated. So tunaomba pia sisi tupewe the same treatment kama walimu wengine wasio. Na pia we are aware of the government playing divide and rule power by issuing letters to some of our colleagues. Sisi wenye tuko GSS tunaomba tusi-apply, lakini forms zinapewa watu ambao hata wamemaliza juzi. No, what's our fate? Sisi tumechoka kabisa, tunataka pesa sasa hivi, pia sisi maisha yetu yabadilike. Tunadharaulika even in the society, watu wanaangalia walimu wanaona kama ni watu hawana standards. Na mtazamaji, Vanessa Ogema ambaye ni mwanamke aliyenaswa kwenye kamera na video yake kusambaa mitandaoni Januari 3 kwa kumnyanyasa mhudumu mmoja wa hospitali ya Port Victoria Sub-County Hospital katika kaunti ya Busia amejisalimisha kwa kuwasilisha kwa polisi. Vanessa aliyekuwa akisakwa na maafisa usalama alijisalimisha katika kituo cha polisi cha Busia mida za saa 6 dhuhuri Jumapili, usoni akiwa amevalia barakoa, kichwani akiwa amejifunika kwa kuvalia kofia la sweta aliyokuwa amevaa ili kuficha sura yake. Mshukiwa huyo anayedaiwa kuwa mwanafunzi wa teknolojia ya upasuaji jijini Nairobi alikuwa ameandamana na wakili wake. Na mtazamaji, kwenye video hiyo mmoja wa wanyanyasaji anasikika akitishia kumuita mtu kwa jina babu, huku mwenzake akionekana kupiga simu na kusema harakisha uje tuna dharura hapa, kisa ambacho kilizua hisia kali miongoni mwa Wakenya mitandaoni na mashirika ya kusimamia wahudumu wa afya. Hata hivyo, waziri wa afya Susan Nakhumicha alilaani kisa hicho na kuahidi kuwa sheria ingechukua mkondo wake. Na tukiendelea ni kwamba katibu mkuu katika wizara ya mambo ya ndani Daktari Raymond Omolo amesema serikali ya kitaifa itafufua mradi wa ujenzi wa ikulu ndogo ya Tarkwel State Lodge iliyoko kwenye kingo za Tarkwel Gorge huko Riting, eneo bunge la Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi.
Hii ni baada ya Omolo mwenyewe akiandamana na gavana wa Pokot Magharibi Simon Kachapin, msaidizi wa Rais William Ruto Faruk Kibet pamoja na mbunge wa Sigor Peter Lochakapong kuuzuru eneo hilo Jumamosi ili kutathmini hali yake. Na basi ikulu ndogo hiyo ya gharama ya shilingi milioni 230 inalenga kustahimili idadi ya watu zaidi ya 3,000 wakati wa hafla za serikali. Viongozi wa kaunti na eneo hilo wakipongeza mradi huo kwamba wakisema utawezesha kumfikisha rais karibu na raia kila anapotembelea maeneo hayo, mbali na kutokomeza visa vya utovu wa usalama. Na tumezungumza na viongozi wa hapa na tumekubaliana juu ya mambo kadhaa. Kati ya hayo tumezungumzia jambo la kupanua hii mahali hapa Takwel yenye imesimamiwa na KVDA na Kengen ili tukue na mazingira mzuri. Kuna mini state lodge inatakikana tu rehabilitate ili wakati rais anatembelea ama anazuru anaweza kupata mahali pazuri pa kujadiliana na viongozi pamoja na raia wa hapa. Wakaji wa hapa tuhakikisha kwamba tunashirikiana na wale ambao watakuja kufanya kazi hapa, na KVDA ambaye pia ni mshirika mkubwa hapa. Tunataka pia KVDA jitokeze hapa na ishirikiane na hawa kuhakikisha kwamba hapa pia inabadilika, na hawa KVDA pia iweze kuangalia pande hii sana, so that miradi mingi iweze kuja pande hii kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa hapa. Tutauliza pia baadaye serikali iweze ku-enhance budget ya KVDA kwa sababu kazi nyingi iko pande hii. Kwanza ile low tackle irrigation ambayo iko katika proposal, rais tumemwambia, na wakati ikifika na pesa ikipatikana tutafanya pia mambo ya irrigation katika area hii kupitia KVDA. Kwa hivyo wananchi wameanza kufeel serikali ya Kenya Kwanza ya kwamba inawafanyia kazi. Kwa hivyo tunaomba tu ushirikiano kati ya stakeholders wote, kukiwa wananchi pamoja na vitengo zote za stakeholders, ili kuhakikisha kwamba ikifika mwezi wa 12 basi maono haya ambayo ni State House itakuwa imekamilika. Na mpenzi mtazamaji, Rais William Ruto ametoa wito wa ushirikiano kati ya taasisi huru katika kuwahudumia Wakenya badala ya kuhujumu. Kulingana na rais, hakuna haja ya kuwepo kwa vita vya ubabe na hujuma kati ya serikali, mahakama na bunge, akieleza kuwa hatua hizo zitaboresha ama zitazidi kuendeleza mageuzi na utoaji wa huduma za kitaifa. Akizungumza Jumapili katika kaunti ya Uasin Gishu, Ruto aliwataka viongozi mbalimbali kufanya kazi pamoja kwa manufaa ya Wakenya wote. Alisdana anaripoti. Rais William Ruto amewataka viongozi kuepuka ushindani mbaya na mikwaruzano ya mara kwa mara na badala yake washirikiane katika kutatua matatizo yanayokumba nchi hii. Akizungumza katika uwanja wa kanisa la Sugutek Segero Barsombe Africa Inland katika kaunti ya Uasin Gishu wakati wa ibada ya kanisa hilo, Rais Ruto aliwataka viongozi wote kukumbatia ushirikiano na umoja katika kuwahudumia Wakenya. Sisi tulio katika executive, wafanyikazi wote wa serikali, wale walio katika judiciary, wale walio katika legislature, nataka niwaulize, jameni, tuungane, tuwache mashindano, tuwache hujuma, tuwache mabishano, tuwache kutafuta umaarufu, tupange vile tutashughulikia Wakenya wanaohitaji msaada wetu. Alisema wakati umefika kwa viongozi kutafuta njia za kukabiliana na ukosefu wa ajira kwa kusaidia utekelezaji wa mpango wa nyumba za bei nafuu. Alishangaa kwa nini baadhi ya viongozi walikuwa wakihujumu mipango ya kuleta mabadiliko kama vile nyumba za bei nafuu na huduma za afya kwa wote. Ati watu wachache waende kotini wapinge ile mpango tuko naye ya kusaidia at least hawa watu wapate ajira. Mnataka ati mimi ni nyamaze? Bana. Ndio mimi nimesema tafadhali, kwa heshima kubwa, na mimi sitaki kugombana na mtu, na mimi sitaki vita na mtu,
Ruto aidha alisema mipango inaendelea kuvuna maji ya mvua kando na kujenga mabwawa ya kuhifadhi maji ya kutosha kwa ajili ya umwagiliaji na uzalishaji wa chakula. Alibainisha kuwa shilingi bilioni 100 zinahitajika kujenga miundombinu ya kuvuna maji na ujenzi wa mabwawa. Mambo mawili ni ya muhimu zaidi. Tupange ajira ya hawa vijana na tuzalishe chakula ya kutosha. Tuache kuagiza chakula bilioni 500 kila mwaka, tuzalishe chakula. Na mpango yetu is that in the next 5 years we must reduce our food import bill from 500 billion to 250, and in 10 years we must bring it to 0 so that we can grow enough food and we can save our foreign exchange and feed our nation. Wabunge walioandamana na Ruto walikabiliana na idara ya mahakama kwa kuhujumu mipango inayolenga kubadilisha maisha ya Wakenya. Your Excellency, there's a problem in this country. You know, the judiciary, for an unexplained reason, is seeking to intervene on policy making when they are supposed to interpret the law. You know, Your Excellency, you promised in your manifesto, which we supported, all of us, and you said you are going to start affordable housing, social health security insurance fund, and that we voted for it and you won the election. The judiciary is expected to interpret the law. Although the two of them start with I, they are mistaken that the other one, they should not intervene on policy making. Your Excellency, what we have seen in this country is what we call judicial adventurism. Alice Diana, Dira ya Hope TV. Nina Ng'ang'a, msichana mwenye umri wa miaka 15, yuko mbioni kuongoza kampeni dhidi ya kichaa cha mbwa, maradhi yanayosababishwa kutokana na kuumwa kwa mbwa asiyechanjwa. Nina, ambaye ni mwanafunzi wa gredi ya 10 katika shule ya Aga Khan Academy, anaongoza mradi wa chanjo kwa jina Vaccination for Poor Nation Campaign, ambapo anapania kuchanga zaidi ya shilingi 700,000 ili kutoa angalau chanjo 1000, upasuaji 180 na kadhalika uangalizi kwa mbwa na paka kufikia mwishoni mwa Januari mwaka huu. Kulingana na ripoti ya hivi karibuni ya chama cha kitaifa cha madaktari wa wanyama wadogo, Nairobi ina jumla ya visa vingi vya ugonjwa wa kichaa cha mbwa, ikifuatwa na Nakuru, Kwale, Kilifi, Wajir, Narok na Isiolo. Kenya inakabiliwa na vifo vya kila mwaka vya watu 2,000 wanaopoteza maisha kutokana na ugonjwa wa kichaa cha mbwa, huku 40% wakiwa ni watoto. I love pets because I grew up around dogs and I also was a volunteer at KSPCA. It was a school project, so I decided to base it off the fact that I love animals. What sparked the idea was a school project I was doing, and I decided to base it off the love for animals. The role of Bosco is a memorable, reliable mascot because everyone has a Bosco in their neighborhood. Already is a hotspot for rabies. It doesn't have an outbreak because the outbreak must be analyzed and quantified by the government. It has to come from the government that there's an outbreak. But the practicing vets know that even a single case of rabies is as bad as an outbreak. Much of that money will go into buying the surgical supplies and also the vaccines and the logistics that comes with the whole campaign. The impact of the campaign, you can only measure it if you do a survey. Yeah. And a one-off campaign, you cannot achieve any impact with it. And that's why we're trying to run the campaign for a period of three years. If you vaccinate 70% of the dogs in an area over the 3 years repeatedly, then you can consider that area properly covered for a rabies outbreak or rabies infection. And if no dog tests positive within those the 70% vaccinated, you can declare that area free from rabies. Naam, zaidi ya wakazi 3,500 wa Mombasa wamepokea huduma za bure za matibabu iliyoendeshwa na wakfu wa M-Pesa Foundation kwa ushirikiano na Zuri Health na Lionside First Eye Hospital. Zoezi hilo lililofanyika katika shule ya msingi ya Consolata Catholic eneo la Likoni, kaunti ndogo hiyo, iliwapa wakazi fursa ya kufaidi huduma za bure zilizojumuisha kupimwa macho, kisukari, BP, ukipenda pressure na huduma za afya za watoto. We are here today
at Consolata Primary School, and we are here today because of certain organization who have come together in partnership to have a free medical camp for the residents of Likoni constituency. I want to appreciate M-Pesa Foundation, Zuri Health Services, Gate Road Hospital, Amref, and there is Lion's Eyes. And I want to say I really appreciate. You can just see the population which has really turned up here today. And it is because people want to have health services. So where I have been, I've seen that most of the diseases we are dealing with in the early childhood diseases, we are looking at vaccination of children, looking at COVID vaccination for their mothers if they didn't finish their vaccines. We are looking at things like chicken pox. I've seen a case of chicken pox. Most of the children are coming with issues of congestion. In this area, TB is very, very prevalent. So we also have a separate TB screening area to be able to look at TB and multi-drug resistant TB cases. So those have been set aside so that we're able to help them. So for me, it's not about the number of people, but it's about the impact that we can do. I never realized how important these medical camps were. In the other areas I knew, but coming here today, seeing the number of people and seeing the serious need for medical care, something has to be done. Tulikuja na magonjwa kama matatu. Gongo, macho. Well, macho nimepimwa, nikaambiwa kwamba kuna utandu mpaka niende operation. Wamechukua stakabadhi zangu, wakaniambia kwamba watanipigia simu niende for further medical attendance. Naam, juma moja tu baada ya Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye kutoa kauli yake na kusema kuwa wapenzi wa jinsia moja wanastahili kupigwa mawe, Marekani imeelezea wasiwasi wake kuhusu usemi wa serikali ya Burundi. Kwenye taarifa yake, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Marekani, Matthew Miller, amesema na nukuu, tunatoa wito kwa viongozi wa Burundi kuheshimu utu na haki ya kila mtu katika jamii, ikiwemo haki sawa na kuwalinda watu walio katika hatari ya kudhuriwa dhidi ya vurugu, mwisho wa nukuu. Taarifa hiyo hata hivyo haikurejelea maoni kuhusu kupigwa mawe kwa wapenzi wa jinsia moja. Rais Ndayishimiye akijibu swali kutoka kwa waandishi wa habari katika kikao kimoja Desemba 29, alisema nchi zenye nguvu zinastahili kukaa ama kusalia na misaada yao iwapo misaada hiyo inaambatana na masharti ya kuwapa wapenzi wa jinsia moja haki. Alinakili Biblia huku akisema Mungu anawachukia wapenzi wa jinsia moja na kufanua kuwa hilo sio tatizo tena Burundi na ni kinyume cha sheria kushiriki mapenzi ya jinsia moja Burundi, na atakayepatikana ama anayepatikana na hatia hiyo anaweza kuadhibiwa kwa kifungo cha hadi miaka 2 gerezani. Marekani imeweka vikwazo mbalimbali vikiwemo vikwazo vya usafiri na kuiondoa Uganda katika mkataba wa biashara usio na ushuru baada ya Rais Kaguta Museveni kupiga marufuku mapenzi ya jinsia moja. Na tukiachana na hayo ya Burundi na Marekani, tuelekee kule DRC ambapo tume ya uchaguzi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imefuta kura zilizopigiwa wagombea 82 kati ya 1101 waliowania viti vya bunge na udiwani kwenye uchaguzi mkuu uliofanyika Desemba 20 mwaka jana. Hatua hiyo ni kutokana na madai kwamba waliohusika katika udanganyifu pamoja na masuala mengine ya kuvuruga zoezi hilo, kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Miongoni mwa walioathiriwa ni pamoja na wagombea wa mabaraza ya majimbo na manispaa na ambao matokeo yao bado hayajatangazwa. Hata hivyo, taarifa hiyo ya Ijumaa kutoka tume ya uchaguzi nchini DRC ya Seni haikutaja lolote kuhusiana na uchaguzi mkuu wa urais uliozua utata baada ya Rais Felix Tshisekedi kutangazwa mshindi. Upinzani umepinga matokeo hayo ya urais ukidai kwamba kulikuwa na dosari nyingi wakati wa zoezi hilo. Hatua hiyo inahofiwa kuyumbisha zaidi ya taifa hilo ambalo ni mwanachama wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya EAC na lenye utajiri mkubwa wa madini na ambalo tayari limetatizika. Naam, taarifa hiyo ya DRC, mpenzi mtazamaji, yatufikishia tamati, na basi
katika taarifa zetu za Dira ya Hope TV jioni ya leo. Mpenzi mtazamaji, mie ni Dickens Luvanda nikisema kwamba shukran tele kwa kuwa hadhira yangu. Kwa heri ya kuonana tena.